majina naitwa Amon Damian, umri wangu ni miaka 35. Ni mfanyabiashara, biashara ya hardware. Biashara hii nimeanza tangu mwaka 2016. Nimeanza nikiwa na mtaji wa shilingi milioni 4. Na mpaka sasa hivi nashukuru biashara inaendelea vizuri. Mwaka jana mwezi wa 10 niliweza kukutana na Irene, au tulikutana na Irene katika semina pale Mwongozo, kwa sababu pia mimi ni mwenyekiti wa Viwawa, na Irene aliweza kutambulisha wakati huo wa semina ya mambo ya kitume kwamba yeye ni mkufunzi kutoka Open Mind, kwa hiyo anaweza akatumika kama endapo tumhitaji kuhusu elimu ya ujasiriamali. Na siku ya kwanza nakumbuka alikuja na mafunzo ya information, mambo ya taarifa, na aliweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu miradi mbalimbali, kuhusu mikopo, kuhusu vijana, fursa zilizopo kwa vijana za ndani na nje ya nchi. Baada hapo basi tukiendelea na mafunzo kadiri ya siku zilivyokuwa zinaendelea. Mafunzo halisi ya ujasiriamali yalipoanza, tuliweza pia kujua au kama mimi binafsi niliweza kujifunza, kwa maana ya kwamba tafsiri halisi ya ujasiriamali nilikuwa naelewa tofauti, lakini maana ile ile, lakini baadaye niliweza kuelimishwa zaidi kwa kujua kwamba ujasiriamali ni mtu ambaye anatambua fursa na kuzitumia. Na mbali zaidi, kilicho nifanya hasa niweze kujifunza zaidi na mpaka hapa nilipo, ndio kinachoniongoza ni ile tofauti kati ya mjasiriamali, mfanya biashara na mchuuzi. Na mjasiriamali ni ile dhana ya mtu kubadilika. Kuna mtu watu wengi wanajiita ni wajasiriamali, lakini unakuta miaka yote habadiliki. Mfano mtu ana genge, lakini miaka yote ana genge tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatuoni mabadiliko. Sasa wewe sio mjasiriamali, au huyo sio mjasiriamali, maana yake huyo ni mchuuzi au ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mjasiriamali ni yule mtu ambaye anabadilika. Pia niliweza kujifunza kuhusu namna ya kupata wazo bora la biashara. Sio wazo la biashara, wazo bora la biashara. Nilifundishwa namna ya kufanya tafiti za biashara na mbinu za kuweza kuanzisha biashara. Kwa hiyo hilo nalo lilinifundisha, kwani mwanzoni nilikuwa nakurupuka tu nafanya biashara tofauti tofauti. Nakumbuka nilifanya biashara ya kilimo, lakini sikuweza kufanikiwa kwa sababu nilikurupuka. Lakini baadaye tukaambiwa kumbe biashara unapenda kuanza, basi lazima utathmini ujue kwamba hilo wazo unalofanya, je, linatekelezeka, na wadau unaokutana nao, wateja wako ni watu gani, yani kwa maana ya masoko. Na pia uweze kujua kwamba bidhaa unaoidhalisha au huduma unaoitoa ni huduma ambayo pengine inahitajika eneo husika. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho nilicho kujifunza, na mpaka sasa hivi kwa binafsi unaona biashara yangu ninavyoiendesha, natumia mafunzo hayo na nimeweza kufanikiwa kufanya biashara nikiwa najiamini. Na tatizo lingine nilikuwa nalo mwanzoni ilikuwa ni ushindani. Kama mnavyoona mtaji wangu ni mdogo, lakini na washindani ambao wana mitaji mikubwa, basi ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Lakini naweza kujifunza kwamba changamoto hizo basi zinifanye mimi iwe fursa. Kwani unaweza ukatumia changamoto hizo kutoka hapo ulipo, lakini sio kulalamika ukajitumisha. Basi niweza kujifunza hilo. Na kweli mpaka hivi sasa nilitumia changamoto hizo kama fursa. Na ninapambana, na sizioni tena kama ni changamoto. Naona kwamba ni sehemu katika biashara, lakini zaidi nazitumia changamoto hizi ili kufanya biashara yangu iende au ifanikiwe. Mwisho wa siku changamoto hizo taratibu taratibu unaona zinapungua. Maoni yangu ni kwamba naamini kwamba kuna vijana wengi ambao hawajajitambua au hawajatambua kwamba fursa zilizopo na kuzitumia. Na pia kwa maoni yangu mimi ningeshauri kwamba namna gani ya kuwafikia vijana wengi zaidi. Na naamini hasa vijana wengi wako vijiweni. Kwa mfano sisi tumekutana na Irene, tulikuwa katika mkutano wa semina ya kiimani pale Gangoni kwetu Mwongozo. Lakini bado kuna vijana wengi wako vijiweni. Basi ushauri wangu ni kwamba tuone namna gani ya kufikia vijana vijiweni nao na kuweza kuwapa taarifa hizi, ili pengine ndani katika vijiwe vyao waweze kuandaa makundi au wajikusanye, na pia muweze kuwapa hii semina ya ujasiriamali.